Ile wakati sasa ya kupiga kura umefika. Na wale wanajaribu kusema wataujumu haki ya Wakenya kuchakua mwenye anachakuliwa kuwa Rais William Ruto, sasa wameambulia batupu na hakuna kitu watafanya. Hata machiefs hawataweza, hata county commissioner hawataweza. Mimi nawaomba kwa heshima, tayari wale wa kuzimia wameachilia. Nyinyi nawaomba tu tuende tarehe 9 mwezi wa 8 Tuesday tupike kura, we confirm William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua waongoze taifa letu.